Ivi wazenzangu. Kweli hapo hivyo kuna tatizo ya kusema kwamba alienda na mfalme nani msituni. Mimi sioni kama hapa pana tatizo. Eh? Ivi lakini unasikia? Mko namsikia mzee? Ndio basi mako huko mzee wanipendaki. Kiti. Mzee, sikiza nikwambie kitu. Gesi ulivyoniona hapa kwa huko ndoko. Mm-hmm. Ilikuwa ni mara moja mimi na mke wangu tulikuwa naelekea Ikulu kumuona baba. Oh. Yes. Sizani kama utamuona. Kwa nini? Speedy, kusema kweli baba anaumwa. Baba, najua mfalme ni mgonjwa. Sasa mfalme ni mgonjwa. Hile mgonjwa lipatikana na nini? Hiyo nasema ni kweli. Na kufatana wazo wako unasema, inabidi tujadiliane sisi wote wazee hapa tujue nini ya kufanya. Ndio. Sijue kama mzee Juno anasema nini.